Elivumba riliwana mwamboni mwezini. Rali gwarali wala la wengenu femini. Palishara kazi plastic la sheru wa madhi. Lunukara. Rali suka, rali jini sanduni. Ratumista ha process ya shuru kutumu uvumba. Rivubaka plate. Arushumisi mchini. Ndiyo nilichi kutumu wanga oto rala. Ya vumbiwa, ya fera. Yeji ya fera. Aiwa iso ngufadu wanga fasi. Yeji ya nunga yeno rata ya mashtuku. Yoko notibu wanga fasi. Ya itua chizuru. Chizuru chila chono kwa tera. Ya itili mera iribe ya rajawudi. Rajiaru mao ni laba bogda rata. Lututu wao. Rata razi dizani zashu. Tototara traditional ya wafumunu. Wazitava raita jeju. Utodotara matare ya chikuwa na zikove raita jeju. Uvapo ya ya zura mwezi. Isa tusha. After mwezi, rakono zipisa. Uzipisa ashurushu misakuni. Maazi, jitoko. Jumando na chofera. Nandira ila. Chosaro hitu wa chizuro. No design iyo. Mivadari bariju kushumi sa red soil. Na red oxide. Rakono visa kala hii. Ya red. Black bariju kushumi sa graphite. Tunu plastic ila nilu kutanda nga pasi. Lito daru chisongo omezi shi ito wa chizuro. Chwe shikadiva chotaba.